Leo katika Win Facti, tutangazia maisha ya mwanajeshi aliyepigwa radi akiwa vitani lakini hakufa. Mwaka 1918, mwanajeshi wa Uingereza Walter Summerford alipigwa na radi akiwa vitani lakini alipona. Mwaka 1924, akapigwa tena na radi, akapona. Na mwaka 1930, akapigwa tena na radi, akapona. Na hata alipofariki mwaka 1932, kaburi lake lilipigwa na radi na kupasuka. Anaitwa Major Walter Summerford, alikuwa ni afisa wa jeshi la Uingereza alienda pia vitani katika vita ya kwanza ya dunia mwaka 1914, Februari 1918, wakati askari wengi wa UK wakishambuliwa huko Flanders, Ubergiji. Walter naye alikuwa katika eneo la mashambulizi, akiwa juu ya farasi, ghafla radi ikampiga. Farasi akafa pale pale, Walter akapoza kiuno. Baada ya ajali hiyo, Walter ikabidi astaafu kazi mapema kutokana na kutokuwa na uwezo tena wa kupambana. Alianza maisha yake mapya huko Vancouver, Canada. Baada ya matibabu ya muda mrefu, akapona na akaanza kufanya shughuli mbalimbali za nyumbani kama vile kufuga, kulima bustani na kadhalika. Mnamo mwaka 1924, Walter alianza kufuga samaki kwenye mto mmoja karibu na nyumbani kwake. Siku moja akiwa amepumzika chini ya mti, alipata mshtuko mkubwa baada ya radi kumpiga na kuuchana chana mti aliyokuwa amekaa chini yake. Hii ikamsababisha mwili wake wote kupooza. Baada ya miaka miwili ya kuhangaika na matibabu, hatimaye mnamo mwaka 1926 alianza kupona miguu yake, kupata nguvu ya kutembea, na alikuwa anatumia muda wake mwingi kufanya mazoezi ya kutembea ili ajiimarishe zaidi. Mwaka 1930, wakati Walter alipoamua siku moja kwenda matembezi mbugani, ghafla wingu zito lilitanda na mvua ikaanza kunyesha, na kwa mara ya tatu katika maisha yake Walter akapigwa tena na radi. Awamu hii alipooza mwili mzima na hakupona kabisa. Alikuwa ni mtu wa kulala tu hadi alipofariki miaka miwili baadaye, yani mwaka 1932. Baada ya kifo chake, Walter alizikwa katika makaburi makubwa ya ekari 110 ya Mountain View, Vancouver, Canada, na familia yake ikaamini kuwa mpendwa wao alikuwa anateseka kwa kupoza mwili mzima kwa miaka miwili. Sasa alikuwa amepumzika kwa amani, lakini kumbe haikuwa hivyo. Usiku wa manane wa Krismasi ya mwaka 1936, ikiwa ni miaka minne tangu wafariki, dhoruba kubwa ya mvua ilitokea. Radi ikalipiga na kulipasua kaburi la Walter lililokuwa limejengwa kwa uimara na sementi pamoja na mawe. Hadi leo hakuna mtafiti yoyote aliyewahi kujua sababu ya tukio hili. Ajabu ni kuwa Walter alikuwa akipigwa na radi kila baada ya miaka sita. Story hii imeandaliwa na Domingo na kusomwa kwenu nami Clever Thomas.